wewe mshindo. You go to Malaysia, you go to Dani. I'm going to go to the house. Utaniambia vizuri. Sophie, ndio ule pale blaza unanikuda nini mdogo wako si ndio ule pale? Kwanza ni mdogo wako unalialia nini? Sophie soge hapa. Ulikuwa wapi tangu juzi? Bye. Kwa sababu gani mbaya? Hivyo wewe. Ilo demu ni demu wako wewe. Ila pale ukanizuga, mmezuga, Mudi lazima aongee ukweli. Sasa wewe Mudi umjui? Wewe unaongea na Mudi? Najua ninajua. Alipokuwa malaya Mudi mwenyewe unamfahamu. Juzi tu ndio ufahamiana na mwanamke mwingine. Wewe nimekwambia hivi, ili swala nikija kujua. Nadhani unanijua. Hivi mtakachokufanya wewe mimi. Mimi nikwambia mimi sijafanya hivyo vitu. Ongea vizuri. Ulikuwa kwa uifara hapa? Hakuna. Kapora mimi simjui ndo namuona. Kweli anijui ndio kaka mbishu. Sasa mdogo wangu usiongee sana. Sasa mdogo wangu. Ndio blaza. Harakati ziendelee au sio? Ziendelee na wewe mdogo wangu. Ziendelee usinipinge. Ah sawa kaka, lakini ziendelee kupigwa. Sio usipige tena blaza. Wewe nenda nyumbani. Sophie. Wewe naomba ukanielekeze vizuri. Hiyo nini? Hii nini? Wewe msomaji kweli wewe? Umenisumbua sana. Mimi ndo nayekusomesha. Hamna mtu anayetoa ada mwingine. Unachezea hela zangu. Hebu tangulia nyumbani kwanza. Ah, yule ukija sasa mingia ndani kuna mtu amemkuta? Au mingia ndani kuna mtu amemkuta? Basi ndio sijamkuta mtu lakini nahisi kabisa yule mwanamke. Sasa kwambia mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Kiwango hivyo kwa mzuri na yule mwanamke jamani kweli? Eh? Simama. Usiwe hivyo basi. Acha kunifikiria vibaya. Melo siyo. Anyways, ila wewe. Takuja nikuonyeshe. Usijali sawa. Hem sinishike huko. Kwendo minuna. Usinune. Hivi leo sasa sijalifanya. Lado nginuna kipindi ngo sasa nishalifanya. Sijafanya kitu chochote kile. Na nikija kujua. Unajua nini sasa? Hutoamini. Unataka kujua nini? Hilo swala nikija kulijua hutoamini. Ah basi pika chakula kule. Mudi. Oh, Mudi. Oh. Mudi. Vipi mwana? Kwa mwana ngona. Umeenda kanijue tu imetokea nini? Afu acha kunichota maneno. Oh mwanangu snitch sana sikutegemea mwanangu. Unanichota mbele ya mke wako pale. Mimi naenda kupigwa huko na galagazwa kwa sababu yako. Sasa wewe unitegemea. Haya kwa mfano ile tukio ndio nimekutokea wewe ungetegemea nini? Yaani kama mimi nakuja afu nakuta na mke wako nafanya vile vitu. Achana na mimi. Ah, sio niachana na wewe na wewe unaviona. Hebu achana na mimi. Oya, ndio snitch. Mimi siwezi kukaa na wana snitch. Nataka wewe mtaani na kubwa mission town mule tumezamalika. Hilo ni swala kuongea tu mwanangu. Ni swala kuongea tu mwanangu. Mimi nimezalilishwa mtaani huko napigwa mimi kisa wewe mpumbavu mmoja. Alafu nakuja kwa. Yeye mwanangu nikwambie kitu. Acha kunichota maneno. Yeye swali ingetokea. Achana na mimi bwana. Ila mwanangu jamaa anakana na yeye marasta. Yeye mwenyewe amenifinya pale mwanangu.
au sio? Yeye ndio amalize tu mwanangu. Mwanangu, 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 acha usinishe, toka kwanza mguu wangu. Toka. Toka. Ila mwanangu ni mtama. No backstreet hapo na kana wana kubwa chota akili. Mwanangu jamaa na kanda ni muone ile nguvu mwanangu. Chota mwanangu. Hapo hapo vekundu hapo. Waenda kuzingua mwanangu. Nikwete hata peni. Pita hivi mwanangu. Nikwete hata peni vipi? Oh, pita hivi mwanangu. Bora uelewe mwanangu unakuja nyumba za watu mimi naleta usinichi mwanangu. Nikwete hata peni vipi shaji wangu. Kwa mwanangu jeu kuona rangi ya pili juu ya sura yangu. Basi mwanangu natosha ndugu yangu. Oh, leo nini? Ukishikombi nini? Hapa pekundu. Pita hivi. Kwa vipi mwanangu? Basi ngulia hata peni. Afu mimi masnitch kama yeye, afu ndo nimeona ninapenda kutembea na mafuta huko. Basi aishi. Oda kazamusha na mwanangu ndakuja kuko. Basi. Oh, basi. Pita hivi. Shikwambi ni mudi mudi kwa mudi basi nayo kama unaona mudi ni afadhali. Naomba kishikwambi. Basi bwana. Sasa leo mdogo wangu umebalance chumvi safi kila kitu safi umenifurahisha sana chakula kitamu Masomo vipi lakini unazingatia size? Tuise ni ulienda? Hapo sawa. Nataka usome mdogo wangu. Sio unanielewa vizuri. Ndio ulisi uliobaki wewe kwako kwa ajili ya kusoma. Unanielewa vizuri. Sikuzie. Sawa? Sio kwa sema kaka mkorofi kaka ananilinda sana. Kitu hichi kimoja sema kimoja nataka ufanyaje usome usome unajua mdogo wangu Sophie mimi tumebaki mimi na wewe tu mimi napambana na bambanya siku zote hizi lengo na madhumuni wewe na maisha yako baadaye sitaki ajirudie ya nyuma kwamba kimeenda kimerudi na hizo misspend ndakuonesha tabia mbaya ambayo utaona huyu sio kaka yangu tena unajua nakupenda sana wewe ndo ndugu yangu wa mwisho leo baki una shida ya aina yoyote shule ya kibinafsi unaniambia mimi nitapigana kwa ajili yako wewe Sophie shida nini tena